Wananchi, hongereni sana Young Africans kwa kucheza fainali na kucheza mchezo wa pili kwa heshima kubwa. Ushindi wa bao moja kwa bila dhidi ya USM Alger, tena nyumbani kwao Algers, sio kazi ndogo. Ni kweli wengi tulitarajia tungepata kombe, tungepata ubingwa wa kombe la shirikisho katika pambano hili, lakini ndo hivyo, mpira ndivyo ulivyo. Lakini kwa mwana michezo yote atakubaliana nami kwamba Yanga jana wameonesha, Yanga hii ni Young Africans ya Tanzania, uwakilishi mzuri kule Algeria. Leo kila mahali, kila kiunga inazungumzwa Yanga na jinsi ambavyo wameonesha mchezo mkubwa katika finali. Na wapongeza sana, na mimi leo nitakuwa pamoja na wana Yanga wengine na wapenzi wengine wa soka pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuwapokea Yanga, na nitakuwa na goli la mama lile milioni 20 ambazo zinatokana na bao moja la finali ya ligi hii ya kombe hili la shirikisho barani Afrika, ambayo imefanyika kule Algiers, Algeria. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapongeza kwa dhati kwa namna ambavyo mmepambana jana. Anafahamu dhamira yenu ilikuwa ni kushinda kikombe hiki, tupate ubingwa wa shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ndio hivyo, kwa sababu tulipoteza mchezo wa nyumbani kwa kuruhusu magoli mawili, basi jamaa wamepata faida ya goli la ugenini. Pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais ameamua kuwapa heshima wananchi, ameamua kuwakaribisha katika chakula cha jioni kesho tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo Young Africa watapata chakula hicho pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa heshima ya kutambua mchango wao mkubwa na kazi kubwa waliofanya katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mheshimiwa Rais amefurahi sana, anawapongeza. Angefurahi zaidi tungepata kombe, lakini kombe hatukupata. Lakini kwa kweli mmeitangaza Tanzania vizuri na mmeleta heshima kubwa ya nchi, na hivyo kesho mtakuwa naye Ikulu jijini Dar es Salaam kwa chakula cha jioni. Hongereni sana wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi na viongozi, wana Yanga wote, wana michezo, TFF, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Waziri Pindi Chana, kwa kweli mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunakimbiza haya mashindano mpaka hatua ya mwisho. Ilikuwa haijaisha mpaka ilipokwisha kabisa. Na mimi nasema, wazungu wana msemo, wanasema the hunter never miss. Yanga msijali, kuna nafasi nyingine. There is always another chance and the sky is a limit.